Thank you so much, DJ. Mini DJ, Lupino. DJ, DJ. Sasa. Asma. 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 Laida hawezi kutoa hiyo hela. Subi. Umemuhaki. Laida hawezi kutoa hiyo hela maana tajiri. Wewe John, nisho Laida kitu sasa. Ulikuwa na gari mkotoa wewe wa kitu pale. Yes. Sasa kabisa. Lakini kwa taarifa za Laida ni kwamba ana pipu paka mwili wa mtu. Na zaidi anauza na magari pale jamani. Mwenye magari. Anasema sawa huo. Haya. Kwa nini mtupishi? Pali huyo haya tupige kwanza wimbo wa Boso kabla ya tuchochote. Haya. Wapi nyoni? Waoneshe. Haya, toma. Anaitwa nani? Toma ndio. Yoni. Dada yeye. Unataka kuangalia kwa hapo. Leta angalia kwa hapo. Bana kwanza nitatoa ya ndogo mapira kula mapira. Hiyo sasa ulitaka ile makange ndugu yangu. Na ile gari kidogo kimezima sijui shida gani. Ile utajie namba hapo yeye. Chadi ni nyuma jicho. Wakati nyuma ana proof muamala. Naomba sasa tumwite headmaster pamoja na Azaboy wasogee mbele. Master pamoja na Azaboy. Yes, wote wamevaa kofia nyeusi matajiri kabisa. Azaboy. Azaboy anasema yeye ndio vitu wanawake upenda. Yes. Azaboy karibu sana pamoja na headmaster. Na Ijumaa mimi na Azaboy. Eliudi hapo. Ndio. Eliudi mtekeshaji ambaye mke wangu anapenda Thank you so much, DJ. Mini DJ, Lupino. DJ, DJ. Sasa. Asma. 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 Black in public, yes, number one the pale Mr. Black. Huyu ni diwani wa Makongo kupitia kama. Na ameamia Makongo. Kwa hiyo tunaye amirigeshi hapa. Asipiche kwa kigezo cha picha, atachangia chochote kitu. Kuna mtu umebakiza juisi, watu wana nini mwekeni? Ni nani? Mr. Black. Ah, wewe sikuni mpenzi mshareo. Sasa Nyoni, tunaomba ya wimbo wa Happy Birthday jamani, lakini tunatamani tuimbe ili kuonesha mealika watu, sio Harmonize. Haya, Mama Chanja, kamata kisemeo, lead the song. Mama Chanja, shika kisemeo. Nijia na ushirikiano. Nijia ipiga kidogo kwa wimbo. Nijia nani? Nijia nani? Nijia nani?
Asile mtu keki bila kutoa chochote. Azawizi mwambaro umesoma. Tulikuwa tunatamani ili kulinda mahusiano yake kama kuna mwenzia angeanza naye. Kama Bago Blacki, Shafi, Mr. Mwanya wamekuwa wakifanya, walianza nao. Basi ana kutokuwa kwenye mahusiano mwisho mwezi huu. Kijana wa Makongo kesho kesi. Antaki wanawake kwenye makange. Nyoli, Nyoli, kama yupo chukua yeyote hapo mwakilishe. Mwite. Aya, shemeji yetu kwa Nyoli, tunakuomba uje upate keki. Tunatambua mchango wako. Mamito. Kwa kigezo cha kwamba watu wafupi ni waaminifu. Keki ziko mbili. Hiyo moja kawaletewa na mke wake. Yes. Ingine kajisulia mwenye. Makofi kwake mke wake. Tafadhali kwa waifu. Yes. Asante sana waifu yetu. Kwa wote ambao mko ndani mtakula keki hata kama mmekunywa vitu vichungu. Basi tunaomba, tunatamani mama Chanja utatuangozea wimbo. DJ tutafutie kwa wimbo kabla iko kote kawe chini kwa chini kanasikia. Yes. Wakati huo Juma Jicho akiwa na 100,000 yake amekuja kutunza. Yes. Malipo ya YouTube yametoka juzi. Na Baktu iko hapo hivi. Aya, hivi ni Kalina ni Baktu. Ale, ile gari siti moja ni ya fundi. Siti nyingine ni ya vifaa vya fundi. Gari ni na huruma kama mtu amelala. Haya. Sasa Nyoli, karibu sana, wakati burudani inaendelea huko, ukate keki na tutakula kwa protocol. Kikubwa kila aliyepo hapa atashiriki keki. Na atakayekula lazima atoe chochote kitu. Ndio. Tunaanza na Mr. Blacki kwa sababu birthday yake alitoa Nyoli. Ah, sasa basi tutafanya kama kisasi. Mr. Blacki, tunakuomba pembeni. Tunakuomba. Tunaomba usogee na mzungu wako Rehema. Jona hapa. Yes, Mr. Blacki tafadhali tunakuwa kwa Shafi. Natakiwa iwepo hapa. Sasa sababu Nyoli, mtafute mtu ambaye unamwamini kushika boxi la hela. Hela, yeah. Natakiwa iwepo hapa. Sasa sababu Nyoli, mtafute mtu ambaye unamwamini kushika boxi la hela. Hela, yeah.